Watu wengi wameshindwa kuishi ndoto zao za kufanya biashara ama maono yao ya kufanya biashara kwa sababu wametatizwa na swala zima tunaloita mindset ya kuwa na mtaji. Wewe yawezekana ni mmoja ya hao watu, kwamba umejaribu kufikiria kwamba ili uanzishe kitu fulani unahitaji uwe na mali fulani, uwe na fedha fulani, uwe na mtaji fulani. Lakini leo katika kipindi cha Discover Your Purpose and Destiny tunaenda kukutoa kwenye kikwazo hicho. Kama unavyofahamu ni kwamba katika kipindi kilichopita tuliwahi kuzungumzia kufanya biashara ukiwa na mtaji mdogo, lakini leo nataka niende kukuonyesha kwamba zipo biashara ama huduma ambazo unaweza ukazifanya bila kuwa na mtaji wa aina yoyote, kwa maana ya keshi ama mali. Kwanza nitangulie kusema kwamba tunapozungumzia swala zima la mtaji, sio lazima ziwe ni fedha. Mtaji unaweza ukawa ni vitu ulivyokuwa navyo, mahali ulipokuwa napo, kwa maana ya eneo. Inaweza ikawa ni uzoefu wako wa kazi, inaweza ikawa ni ujuzi uliokuwa nao. Vyote hivyo tunaweza kuvihesabu kwamba ni mtaji uliokuwa nacho. Kile ulichokuwa nacho ndicho kinachoweza kukuwezesha wewe kufanya jambo fulani. Waswahili wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka. Kama hauna mtaji, unaweza kwa maana ya fedha au keshi, maana yake ni kwamba usizifikirie sana kwa sababu haunazo kwa wakati huo. Kwa wakati huo wewe fikiria kile ulichokuwa nacho ndicho kinachoweza kukusaidia ama kukuokoa katika jambo ulilokuwa nalo ama kukupeleka kwenye ndoto ambayo wewe unataka kuiendea. Kwa hiyo leo tunaenda kukuonyesha aina ama kukuonyesha biashara 6 ambazo ama huduma ambazo unaweza ukazitoa ama ukazifanya bila kusumbuliwa na sumbuko lolote la keshe ama mtaji. Biashara ya kwanza ambayo tumekuandalia ni biashara ambayo tunaita udalali wa kidijitali ama digital brokerage. Kwa nini udalali wa kidijitali? Ni kwa sababu sasa hivi watu wengi maisha yamekaa kwenye kiganja cha mkono. Simu yako inaweza ikakusaidia wewe ukaweza kuwasiliana na watu mahali popote walipo. Simu yako inaweza ikakusaidia wewe kufanya utafiti wa masoko. Simu yako inaweza ikakusaidia wewe kuagiza bidhaa. Simu yako inaweza ikakusaidia kuwasiliana na wateja. Simu yako inaweza kusaidia wewe kufanya mambo mengi, mambo makubwa. Tunasema udalali wa mali ama udalali wa kidijitali, na hapa nataka tuutenge katika makundi mawili, kwamba udalali wa mali ama real estate ama assets, lakini pia kuna udalali ambao mtu anaufanya ambao sio udalali wa mali, ni udalali wa vitu vya watu wengine na wewe unaviingiza sokoni. Sasa swala zima la udalali linakujaje ama digital brokerage? Swala zima la udalali ni kwamba wewe unakuwa ni mtu ambaye unamuunganisha mnunuzi pamoja na muuzaji. Yaani hapo kunakuwa na watu wawili. Kuna mtu ambaye anahitaji huduma, lakini kuna mtu ambaye anauza ama anatoa huduma. Alafu pale katikati kuna mtu anapatikana, mtu wa katikati ambaye tunaweza ukaita majina mengine agent, broker, ama kwa maana hii ya Kiswahili sasa dalali, kwamba huyo dalali anaunganisha mwenye mali na anaunganisha mtafuta mali. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa ni mtu wa pale katikati, uhitaji kuwa na hiyo mali. Kwa mfano tuseme kwamba mtu ana nyumba, mtu anauza kiwanja, mtu anauza gari yake na anatamani kuuza, lakini hajui atapataje mteja wa kununua hivyo vitu. Sasa wewe kama ni dalali, manake unakuwa ni mtu wa katikati wa kuanza kumtafuta mteja, lakini pia kumuunganisha yule mteja na yule mtu mwenye mali, na huyo ndiye tunayeita kwamba ni dalali wa mali. Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya hiyo biashara kwa kuangalia maeneo unayoishi, mitaa unayoishi, watu unaofahamiana nao, kuangalia ni akina nani wanauza vitu kama viwanja, nyumba, hata wakati mwingine kupangisha. Unahitaji kupangisha wafanyabiashara ama unahitaji kupangisha watu tu kwa ajili ya makazi. Wewe unaweza ukafanya ile kazi, alafu wewe unawalinki, unakuwa kama ni linki, unawaunganisha wale wenye vile vitu pamoja na wale wanaotaka vile vitu. Alafu ile huduma ikisha kamilika ama wale watu wakisha kubaliana, wewe yule mtu wa katikati, wewe unapata kitu kinaitwa commission, ama kutoka kwa yule anayenunua ama kutoka kwa yule ambaye anauza, na hapo wewe unajipatia kipato. Hujatumia mali yako yoyote, sana sana ni vifaa vyako vya kielektroniki kama simu uliyokuwa nayo, alafu unaendelea kupata fedha kwa ajili ya kufanyia mambo yako. Hiyo ni aina ya biashara kwa sababu umeingiza faida bila wewe kutumia juhudi kubwa, kwa maana ya mali ulizokuwa nazo. Kwa hiyo hapo tumesema kwamba ni kufanya udalali wa mali, kufanya udalali wa mali ama real estate ama asset. Alafu udalali mwingine ni ule udalali ambao unafanya wewe kwa kwenda kwa mtu ambaye ana bidhaa. Labda nichukulie mfano, mtu ana duka lake la jumla, anafanya
biashara sehemu fulani, labda anauza simu, anauza nguo, anauza kitu chochote. Sasa wewe unafahamu yale maduka au unawatafuta wale wenye yale maduka, unazungumza nao, alafu unafanya kitu kingine kinaitwa drop shipping, kwa maana ya kwamba unaifahamu vizuri ile biashara, labda anauza viatu, anauza mavazi kama tulivyosema. Kwa hiyo wewe unaenda kwenye duka lake, unachukua zile bidhaa ambazo zina muonekano mzuri, unapiga picha zako vizuri au una record video, alafu unatengeneza account, unaanza kusambaza kwenye mitandao ya kijamii. Alafu sasa watu wanaanza kukutafuta wewe, hawamtafuti yule mwenye duka, ni kwamba wanakutafuta wewe. Wewe una kazi mbili, moja unaweza ukawaelekeza moja kwa moja ilipo duka, ama wewe unaweza ukaamua ukawasaidia kabisa kuderiva zile bidhaa moja kwa moja kwa wahusika, na wao baada ya kununua unapata commission kutoka kwa mwenye biashara yake. Kwa hiyo hiyo ndio tunaita udalali wa kidijitali ama digital brokerage. Wewe unaweza umekaa kabisa mahali popote, labda ni nyumbani na una ofisi yako, ukafanya kabisa shughuli hizo ukiwa nyumbani na ukaendelea kupata kipato chako. Hiyo ni biashara ya kwanza. Biashara nyingine ya pili ni swala zima la kutoa huduma ya uandishi, ama kwa maana nyingine tunaweza tukasema writing and translation, kwamba unatoa huduma ya uandishi na kutafasiri. Wewe unaweza ukawa umesoma kozi fulani, labda ni mwanafunzi umesoma mpaka chuo kikuu ama umepata certificate yako au diploma, alafu wewe una ujuzi wa kutafasiri. Kwa hiyo labda umesoma kozi ambazo zimekusaidia pia kufahamu vitu kama hivyo, unajua vizuri lugha, unaweza ukaanza kuandika taarifa mbalimbali ama habari mbalimbali. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema unafanya au unaandika articles, alafu zile articles unazisambaza kwa watu ambao wanahitaji kusoma hizo articles, ama kuziweka kwenye magazeti, ama kuziweka kwenye namna yoyote ile hata ya kidijitali. Lakini wewe watu wakianza kuzifuatilia zile articles, maana yake ni kwamba wewe kuna commission fulani utapewa. Lakini vile vile inaweza ikawa kwamba wewe sasa unahitaji tu kwamba kutafasiri. Kuna watu ambao wanahitaji watu ambao ni translators, anaweza akawa na kitabu chake ama ameandika kitu, anahitaji tu mtu aweze kumsaidia kwa ajili ya kusoma vizuri, alafu na kubadilisha kwenda kwenye lugha ambayo wewe unakuwa unaifahamu vizuri. Kwa hiyo unafanya translation, alafu mnakubaliana na yule mtu, wewe unalipwa chochote. Kimsingi katika hilo utagundua kwamba hakuna keshi yoyote ambayo imekuwa involved, badala ya wewe kuwa umelipwa kama kazi yako itakuwa nzuri na kadiri mlivyokuwa mmekubaliana. Hiyo ni biashara ambayo wewe unaweza ukaifanya, ama huduma unayoweza kuitoa bila kuwa na mtaji kwa maana ya keshi. Biashara nyingine ya tatu tumeona ni elimu ya mafunzo, ama tunaita tutoring, elimu ya mafunzo. Hii elimu ya mafunzo maana yake ni kwamba wewe unaweza ukatoa elimu kutokana na ujuzi uliokuwa nao. Unaweza ukatoa elimu mtandaoni kwa kutumia vifaa hivyo vya kielektroniki na internet pamoja na simu. Unaweza ukawa umesoma lugha fulani, labda ni lugha za kimataifa, na ukagundua kwamba kuna watu wanahitaji zile lugha kuzijua, alafu wewe ukawa unafundisha. Kuna mtu mmoja anaitwa Salkan, huu ni mfano halisi. Salkan yeye alianza kutoa huduma ya kufundisha mtandaoni, na tukifata taarifa mbalimbali zinaonyesha kwamba yeye alianza kumfundisha binamu yake, alafu akawa anaanza kuchukua zile video anazisambaza kwenye mitandao ya kijamii, TikTok na mingine yoyote, alafu baadaye watu wakaanza kupenda ile huduma yake jinsi anavyofundisha. Leo hii tunavyozungumza kuna kitu kinaitwa Khan Academy. Hiyo Khan Academy ni hiyo iliyoanzishwa na Salkan, ambaye alianza kwanza kwa kumfundisha binamu yake wakiwa tu pale nyumbani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kama una ujuzi, kama una uwezo, ni simu pamoja na internet, wewe unaweza ukaanza kutengeneza, fanya kazi yako. Jambo lingine ambalo tunaweza tukasema, au biashara nyingine ya nne ambayo unaweza ukaifanya bila kuwa na aina yoyote ya fedha mkononi ama mtaji, ni usimamizi wa mitandao. Unajua siku hizi mitandao hizi social media ziko za aina nyingi. Kuna hizo Instagram, kuna Facebook, kuna TikTok. Alafu watu wengi wakati mwingine hawajui namna ya kuisimamia ile mitandao. Kwa hiyo wewe kama ni kijana unaweza ukajifunza namna ya kusimamia ile mitandao, kuifikisha kwa watu, alafu wewe ikakusaidia, ama ukatafuta watu ambao wanatengeneza maudhui, lakini yale maudhui yanatakiwa pelekwe kwenye social media, alafu ukawasaidia namna ya kumanage hiyo mitandao. Kwa hiyo ukiwa na watu kadhaa ambao una manage ile mitandao, bila shaka kuna kitu kidogo unaweza kuwa unapokea kutoka kwao, unalipwa commission, na mwisho wa siku unakuwa umeweza kupata kipato chako bila wewe kuwa na mtaji wa aina yoyote. Biashara nyingine ya tano
ni kuandaa maudhui mtandaoni au tunaita content creation. Unajua sasa hivi dijitali imekuwa ni biashara kubwa, ni kila kitu. Wewe unaweza ukawa una uwezo wa kuandaa maudhui fulani, unahitaji tu kujifunza namna ya kutengeneza hizo maudhui, namna ya kutengeneza video, namna ya kutengeneza content mbalimbali. Kama unavyoona content nyingi zinasambazwa kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye mitandao mbalimbali kama TikTok. Lakini baadaye wale watu ambao wanaandaa zile content sasa hivi wamegeuka kuwa ni kama wanafanya pia na matangazo ya kibiashara. Kwa anatengeneza content fulani, zinaanza kuwavutia watu, baadaye wanaanza kumtumia yule mtu kwa ajili ya kutangaza biashara zao, au watu wenye restaurant, watu wenye maduka, watu wanaouza bidhaa mbalimbali ama wanaotoa huduma mbalimbali, na mtu anaanza kulipwa, lakini alikuwa ni content creator tu, lakini baadaye anaanza kutumika kama mtu wa marketing kwa watu ambao wana biashara mbalimbali, sio biashara zake, lakini yeye kwa sababu ni mtu wa content anawasaidia kuonyesha zile huduma kwa wanajamii. Hiyo unapokuwa unaifanya haihitaji mtu aweze kuwa na fedha zozote mkononi, sana sana tu ni ule ujuzi na nguvu yako mwenyewe ya kuweza kujifunza kwa ajili ya kujua vitu vingi zaidi na kutengeneza ili watu waweze kuvipenda zaidi. Hiyo ni biashara ya 5. Biashara nyingine ya 6 ambayo ningeomba tuweze kuiangalia ni biashara ambayo inaweza ikawa ni utoaji wa huduma ya usafi pamoja na mapambo, ama tunaweza tukasema decoration. Na hii ni biashara ambayo zaidi inahitaji ujuzi. Kuna vyuo mbalimbali kama VETA au vinginevyo wanatoa huduma za kufundisha vijana skills mbalimbali. Kwa hiyo wewe unaweza ukaenda ukapata ule ujuzi au hata ukajifunza kwa mtu, alafu baadaye yule mtu ni kama vile unajifunza kwa kupitia mtu mwingine. Kwa hiyo ukawa unafanya shughuli hizo kwa maana za kupamba, ukajifunza vizuri, ukajua technique za kupamba, namna ambavyo mapambo yanaweza kumvutia mtu, lakini baadaye na wewe mwenyewe ukaanza kutafuta vifaa vyako kidogo kidogo kwa ajili ya kutengeneza kazi kama ile. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba utakuja kujikuta kwamba ulianza huna kitu chochote, lakini baadaye kule unakoelekea unaenda kutengeneza mazingira ya kufanya ukiwa na kitu fulani ama mtaji fulani. Kwa hiyo hizi ni aina ama ni biashara 6 ambazo tumeziona katika mazingira ya kawaida halisi kabisa kwamba zinaweza zikafanyika. Katika hili huduma ya usafi tunaweza tukasema pia kuna watu ambao unajua wanafanya kazi kama za dobi, ufuaji, anafua nguo za watu, anazinyosha vizuri na mtu anapata fedha yake. Kwa hiyo ni biashara ambazo zinawezekana kabisa, tumezifuatilia na tukaona ni biashara halisi ambazo watu wanazifanya na wanapata kipato chao na maisha yanasonga mbele au maisha yanaendelea. Nataka nikwambie kwamba katika kufanya biashara za aina hii kuna siri ambazo unatakiwa uzijue. Siri ya kwanza ni lazima wewe uweze kuwa mwaminifu, sio mtu mbabaifu au muongo au mtu ambaye sio halisi. Kama umemwambia mteja kwamba unamuuzia kitu hiki, wewe ni dalali au unamuonyesha kilipo, lazima mueleze. Kama atahitaji bei, mueleze bei ambayo ni halisi, na kama kitu ambacho kina dosari, mueleze kwamba kitu hiki kina dosari. Kwa maana hiyo ni kwamba wale wateja wako watakuamini na watapenda kufanya kazi na wewe kwa sababu wewe ni mkweli. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho tunaita ni kuwa na integrity au kuwa mwadilifu katika kazi unayoifanya. Siri nyingine ambayo natakiwa nikuambie ni kwamba ni kuwafikishia wale wateja zile huduma kwa wakati wanaozihitaji na kusiwepo na ubabaishaji, kwamba kama umemwambia muda fulani utakipata, basi hakikisha kwamba umeweza kukipata. Hicho ni kitu ambacho wewe kitakuongezea thamani, alafu pia kitakufanya wewe uweze kuheshimika na wateja wako waweze kukupenda, uweze kufanya biashara ambayo itakupatia manufaa zaidi. Asante sana kwa kutufuatilia, na naomba ni kukaribishe, kama kipindi hiki umeweza kukipenda, tafadhali tunakuomba kama ni mara ya kwanza uweze kusubscribe, lakini kama sio hivyo tunakuomba uweze kushare hii video kwa watu wengine ili na wao pia waweze kupata maarifa kama haya ambayo wewe umeyapata. Daima tunaamini kwamba kila kitu ni juhudi inayoanza na wewe. Kwa hiyo it begins with you, do your best and God shall do the rest. Asante na karibu sana.